Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo ndani ya Diko tunaenda kupika Garlic Butter Naan na mchuzi wa beef wa nazi. Tunaanza na packet moja ya hamira kwenye bakuli yetu, kijiko cha sukari, cha chai na maji ya uvuguvugu. Naomba ya maji yasiyo ya moto, bila hivyo hamira tutaipika. Maji hapa tumeweka kikombe kimoja na tutaacha hamira yetu ikae kwa dakika 10 mpaka 15 ili iamke ama iwe activated. Baada ya dakika 15 kama mnavyoona hamira yetu iko vizuri, consistency imekuwa kama uji kidogo mwepesi. Tunaendelea kwa kuweka chumvi kijiko cha chai na siagi kijiko cha chakula iliyoyeyushwa. Nakumbusha siagi naomba isiyo ya moto, bila hivyo tutapika hamira yetu na chapati yetu zitashindwa kuvimba. Tunaendelea kwa kuweka kitunguu saumu ama garlic nusu ya kijiko cha chai na parsley nusu ya kijiko cha chai. Sawa. Tunaendelea na maziwa ya mgando, hichi ni robo kikombe. Baada hapo tunaenda kuchanganya. Alafu tunaenda kumalizia kwa kuweka maji yetu kikombe kimoja ambayo yalikuwa yamebaki kutoka mwanzoni. Haya maji nakumbusha ni ya vuguvugu, yasiyo ya moto. Tunaanza sasa kuweka unga wetu na tutatumia unga vikombe 4 kwa sababu tumetumia maji vikombe 2. Ratio ya kawaida ya unga kwa maji ni ukitumia maji kikombe kimoja, unatumia unga vikombe 2. Kwa tunaanza kuweka unga wetu kidogo kidogo ili isije manda yetu au dough ikawa ngumu sana. Kwa hiyo tunaendelea kuweka unga wetu na kuchanganya taratibu. Asili ya hichi chakula ni kutoka India na unaweza ukala na mchuzi ama curry ama pia ukatumia hizi butter naan kama chapati kwenye shawarma. Kwa tunaendelea kuchanganya unga wetu na hii stage tuliofika hapa tuko tayari kuhamia kwenye surface kukanda na mkono. Kwa tutasogeza tray yetu na kisha tutahamishia unga wetu kwenye tray ili tuweze kukanda na mkono sasa. Tutapaka unga kwenye mikono yetu ili usije unga ukatunatia. Tunaendelea kukanda na hapa tunachotaka ni manda ama dough yetu iwe laini. Kwa hiyo tunakanda kwa dakika kama 10 taratibu. Ukiona inakunatia ongeza unga. Na baada ya dakika 10 tuko vizuri. Tunaenda kuweka unga wetu umuke. Tutatumia bakuli lile nimeliweka mafuta. Tutaweka unga wetu na tutauacha kwa lisaa mpaka lisaa na nusu umuke. Baada ya lisaa na nusu kama mnavyoona tuko vizuri. Tutarudisha tena unga wetu kwenye tray ili tuweze kutoa hewa na kuukanda tena kidogo. Kwa tutaweka unga, tutanyunyizia unga kwenye tray na tunaweka dough yetu kama mnavyoona iko vizuri laini. Kidogo yanatanata, kwa hiyo kisha umeweka unga wa kutosha. Tunaikanda na tutaishape kidogo kama sausage ndefu na kukata vipisi. Hapa nimekata vipisi 6, tutapata chapati kubwa hivi 6 ama naan bread 6. Na nitaziweka kwenye shape ya disc ama duara na kuziacha ziumuke kwa dakika 15. Tuko tayari hapo. Baada ya dakika zetu 15 tutachukua kibao, tutanyunyuzia unga na tutaanza kusukuma sasa. Hakikisha na kisukumio chako kina unga ili chapati yako isinate. Kwa tunasukuma. Kisha tutachukua mbegu za ufuta na kunyunyuzia. Afu tutaenda kusukuma tena kidogo ili hizo mbegu za ufuta zishikane na chapati yetu. Hapa tuko tayari kuchoma. Kwenye moto mdogo tutaweka pani yetu na ikipata moto tutaweka chapati. Itaiva kwa dakika 2 na ikipata bubbles tutaigeuza sasa na kupaka mafuta. Kisha baada ya dakika 2 nyingine tutageuza upande mwingine na kupaka mafuta upande huu wa pili. Tutageuza tena ili upande huu upate nako kuiva na kisha tuko tayari tumetoa. Tuendelee na sosi yetu. Katika sufuria ya moto tutaanza kwa kuweka mafuta kijiko kimoja chakula. Kama kawaida na cheki na mkono. Yakipata moto tunaweka kitunguu chetu na hichi ni kitunguu kidogo ambacho nimekata vipisi vidogo vidogo ama finely chopped. Kitunguu chetu kikilegea tunaweka kitunguu saumu nusu kijiko cha chai na tangawizi nusu kijiko cha chai. Tunavichanganya na kuvipa dakika chache viive. Baada ya kama dakika tunaweka soy sauce kijiko cha chai na kuichanganya. Tafuatiwa na nyanya ya kopo packet moja. Naweka na maji nusu kikombe kidogo. Moshi hapo jamani, pole ni changamoto. Lakini tumeweka hapo maji nusu kikombe na ndo tumefikia hii stage. Tutaweka na nyama choma spice
pamoja na pwani spice. Sasa hivi viungo vyote vina chumvi na soy sauce yetu na chumvi, kwa hiyo hii chakula please usiweke chumvi. Kikiiva ukaonja ukaona chumvi haitoshi ndio uweke, lakini mpaka umalize please usiweke chumvi. Kwa at this stage tuko vizuri, tunaenda kuweka vitunguu majani ama spring onions. Tutavichanganya navyo. Hizi ni njegere kama kikombe kimoja, nazo tunaziweka. Hazijaiva wala nini, hazijapikwa, zitaiva na mchuzi wetu. Hii ni nyama nayo nimechemsha, na yale maji yake ambayo nimechemshia nayo tunaweka, na tutaipa kama dakika 2 mpaka 5 ili ichemke na ipungue size. Mchuzi utakuwa mzito kiasi. Unaona hapo? Kwa tukifika hii stage tunaenda kuweka supu ya nyama, na hii nimeweka kama kikombe kimoja na nusu, nayo tutaenda kufunika na kuipa kama dakika 5 nayo ichemke ili mchuzi upungue. Baada ya dakika 5 tunaweka nazi. Hii ni packet moja ya nazi, tunaikoroga na tunaipa muda kiasi nayo iive. Kama dakika 5 mpaka 10 zinatosha, na baada ya dakika 10 tutaenda kunyunyuzia giligilani ambayo imekatwa, na hii tutaichanganya na kuipa kama dakika 2 tu kidogo ilegee, kisha mchuzi wetu unakuwa uko tayari. Jamani, asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau ku like, ku comment na ku share. See you next time.